tunze pendo. Niache. Mother, Zudi, you're a mother. Nasema tulia. Niache. Wewe ni Mungu wa upendo na Mungu wa heshima na Mungu wa huruma. Ndio maana tunakuabudu na tunakuheshimu kila wakati. Kuna mtu mwingine kwa hii nyumba? Ndio. Mlete roho inamtaka raka sana. Sikujua. Ulimtupa, si unataka uze jela? Sikujua mtoto wangu ni Ridhi the blogger. Lakini ulimtupa. Ulitunze pendo.